na tunaomba count wachukue makaratasi zetu na wachukue za wale waseme ni gani genuine, na sisi vile watasema tutaridhika. Lakini mtu mmoja waje kutumia vijana watoto ya mama wengine badala alete wake hapo. Let us be given a fair ground, okay? Kajo ikikuja iseme we've given all of you fair ground na jamba si yenu, nani tutaenda kupigania nini tena? Kajo ikisema hiyo mimi sijawaroketi hii land, tupelekane sasa kotini, hiyo step ingine.